Nino lucha. Mwakio. Baba. Wanji. Mkozechi. Chiri wate. Mwotanga mbanti. Ono mwereja wafoba we kubo. Tewa dola vige kubo mwereja. Wema likuwa milisa. Abantu abanekete mwebati. Hii mwona mwona wala wabandawe wa milise. Owai. Owai. Baba. Chechi. Gwafani nocho. Hii wacho ufazanga. Ate mchina au. Watu wekaza. Kumano cha kweleze baruwa. E baruwa ze nasora wanda bako nasu. Madena manalinga ndelamu. Hii kaza kaza. Katila mabuo ufana na. Nise madena sise kura ba. Mvamu nimiro zangeza. Kumano kwa china wenga tuina wa kenye. Awa kenye watia na awi. Bela mu. Ah ah. Nga chiche mbela muetu. Zutoku nikuwa sana kusungu. Katila mabuo ufana. Watu wafana na nifana nyana. Awa mu nimila wafana na. Kumtafu na uga kusu. Ikati mkulechi. Ish, mukina na wewe usu. Mwanzo kutabota mubantu. Kati na mizi na misoro kati kwa kwa kwa. Muna yombe da musoka mwanizo kwa gani ba? Bana basunga. Oya aya nilizani wa fana na. Nini watu? Kuwa yule kanya niliza ba gani? Ni mali ya roza. Bana ngi mama gatu sengi sengi yoku bala ba. Sengi sengi yoku bala ba. Kaka nako. Eh? Ya ngwe mukoke, batu wente. Wanji. Mtu wengine ni bali tutatutura nikanao narudi kwa kitu kingine bali eno be bali eno be bali tubuza wana mlikata mbila kubo na asere kambuza wao wadua wagenya nisho wakati ngapo wamemwacha ziza katenda kutisa kwa lokopo mara kuondegeza ya mkani mbona wewe ngoje banda kubuza wagenya nufu nipe nina kulela kana ngikusa isembe masebo kale nyabo Eradde basebo. Eradde nyabo. Eh, osiya tindi. Tuleke munawe. Mburungi. Chechecho. Tusaiso kwa banyabo. Eh, eradde banyabo. Eh, botini. Ah, ngulim. Ewa tonfazanga. Niyawe ni unyeza Bible era ntaji soma nyonde kengo. Mutia. Fena otubira nga tuli mutifara encha mukama. Eh. Na ne mama chino na ali mutifara encha mukama. Eh. Mukama mubi. Mana. Tuwe ni pe ya. Tuwe no kunsi tulasali. Ata abana. Kati ogoroza. Abana obulenzi bali eta nyo muzimu ewaka. Batia. Ajazo nga ne mama chino ngolira kwalonde. Eh. Era Gwaka wakati golo atobo uuli beji mama chini. Ono kuza aliwa kubane neba soma bulungi neba funa amaka. Obo ino kubomo kakinyo. Sebo nonange tondamo utimajima chango. Abana kubone laka tukubi lenkadi iza sebo. Abana kubone laka tibaba mufana na kubira vingine ringe tebe yekari. Dayu. Kato yonizo muwa chapa abezima nogama mkomutwali mneze mbampu. Adolo za sekaba ato onde hiyo yuka yuka mandi au debati ya ekali ya niente. Tata, ilo ya abaki ya kuzimuruna. Ata notete kanyo mbira nogama mneze mbakampa so mchala. Nofu ni sozo munga nozi teka au nopo la kandukezi. Obo mwenye kila kwele. Mkuru nzenga kama kugenda nina jenda ka. Mwenye kwa balansi nga nga makuwa gafu mwuka. Aaaa. Ndekanze nina jenda kanja kala kugenda. Kabila nange nga nilizawa. Atenga kwa waganyi. Hmm? Waganyi. Ati ndi selebo. Ehe kamiti. Nenda kula kamefe ya na kutoku ni mwama. Kale mnake. Ndifu kamiti. Tusansu kula wasebo. Kale vanyemo. Eee. Erande wasebo. Eee. Kulikama kuhu. Hatu gaisemu. Mwema ni kwa gala ulujaru no. Mm. Panangi tatu ulinga alismati. Alingo muwalambu tata kwenye mwiko. Tato wema viga. Oh my god. Saidi yeno wakabu ayo mwalamu. Na vyeyo oe ono. Tulina ye mbitu yo mfuzi. Mm. Wa people power. Mm. Eee. Basante mwame tisansumbala wa. Kane bakulu. Tisansumbala wa sebo. Mm. Eee. Kulikama kumu. Mwakutu gaisemu. Mwukulikobu wafu nemeka. Gaisemu. Amina. Kono ya kugeya. Oh my god. Haka ambachi. Mwose nga fana na basa jati ya fana tata utufute. Tusansu kula banyabo. Eee. Erande banyabo. Eee. Pananga mwukulikama kumu. Mwukulikobu wafu nemeka. Pananga nga mwulisimati. Obuviri buchamaze mu amanyi akamanyi nazolili nyachi omanyi boyina amanya oye mala kalala obakangana yotapua ninda ko musajja wakabaka
Wanji. Nawe mchayo. Katilebi yojireke dani. Nzize na yu. Ate tatu no ye mulungi. Alabi kayeye fumbi na ulumutu ungaru nene. Nada. Adaba na makono. Toka no ulijo mwuri la kuledi yoka apuno mkisogu mkwari. Mkwari jewa na abandu. Mkwari jewa na abandu. Linda kuchizibu wano wakule miwe uzi setereida. Ono siyo wa marabalu naba. Chizibu. Naiba. Kwa aga amaso. Gamuli mungalu. Naiba. Thank you.